Matamanio ya wanafunzi wengi kwenye topic ya reproduction ni kuwepo na practical yake bana. Achana akili za wasomi, twendeni na hii Mwananchi Day. Welcome Benjamin Mkapa Stadium kwenye Yanga Day. Wanayanga wanasema ni Mwananchi Day. In the definition of citizen, we can say a person who legally belongs to a country and has the right and the protection of that country. Ni Agosti 4, siku ya wananchi, na sheria ngowi hana dogo kabisa. Mchoko wa shughuli tayari upo mtaani, na mwenyekiti wa wasemaji ametuhakikishia lile ni vazi la taifa. Sasa unakosaje mtu wangu? Nyuma ya simulizi za gereza la Guantanamo kuna jina la Haji Sande Manara, mfungwa aliyemaliza kifungo chake kwenye ulimwengu wa soka. Wananchi, imagine kwenye mike nasikika sauti ya El Bugatti kwenye utambulisho wa jeshi la msimu mpya. Kwenye jeshi la Master Gamondi, silaha zote ni za moto. Kisha unatazama kwenye mbao ndefu, unamuona Profesa wa Boli na Mwamba wa Lusaka wanasubiri Duke Abuya na Aziz Ki watoke. Kwani wewe huogopi? Alikamwe, the mastermind heshima yako mkuu. Nasikia tarehe 4 ni kituo kidogo tu cha mabasi. Magufuli stendi inapatikana tarehe 8, siku ya 8-8. Yangu macho tu wanangu, kumbukumbu wanazo mpiga picha. Kwenye jezi nimeona kuna 5. Angalieni vizuri tarehe 8, isije kazalisha idea nyingine. Engineer Hersi Saidi kadupa somo, tutambue tofauti ya kujenga kikosi na kuboresha kikosi. Yeye kahakikisha hakuna key player yeyote anaondoka ndani ya kikosi chake. Hiyo ni akili kubwa sana wanangu, kwa kiongozi mwenye ndoto za kufika mbali. In order to write about life, first you must live it. Mzee Magoma, tusamee mzee wetu, unachotaka ni kuturejesha kwenye kumbukumbu za kina Kinjikitile Ngwale na story za kina Mwana Malundi wa Kanda ya Ziwa. Yule engineer ni homa ya wapinzani, darasani likomaa kusoma highway and geometric design, foundation and soil mechanic. Kwenye civil engineering pale DIT, ila huku kwenye ulimwengu wa football tunamtambua kama rais wa Dar es Salaam Young Africans na mwenyekiti wa timu zote barani Afrika. You only live once, but if you do it right, once is enough. Twendeni Yanga Day, twendeni na vazi la taifa. Kwa pamoja tukatazame mabingwa nchi, kisha tuwaulize wapinzani, kwani nyinyi hamuogopi? Imeandikwa na Mr. Enjoy Football. Mimi ni Kiusman _ mzee Osman Backbencher. Yeah.